Wengineko mashirika ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia yanakutana ili kujadili mikakati iliyoweka kuwachukulia hatua maafisa wa usalama ambao wamekiuka haki za binadamu wakati wanapotekeleza wajibu wao wakati huu wa janga la corona. Mwandishi wetu Collins Shitiabai anatuletea taarifa hiyo kutoka Kitale. Collins. Babu mashirika haya yanasema kwamba tangu serikali iweke mikakati ya kudhibiti maradhi ya corona kwa kutumia maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili wanafuata sheria zilizowekwa na serikali, zaidi ya watu 15 wameweza kuripoti visa vya kudhulumiwa, wengine wamevunjwa mikono, wengine wamevunjwa miguu na wamelazimika kukaa nyumbani. Ndiposa mashirika hayo yamekutana kwa upamoja katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba wale maafisa wa usalama ambao wanakiuka haki za kibinadamu wanachukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, na pia wanawataka wakazi wa eneo hili kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali ili kuhakikisha kwamba wasijipate pabaya katika mkono wa sheria, na pia wanaitaka serikali ya kitaifa kuhusisha mashirika ya kijamii ili kuhakikisha kwamba wanapogawa msaada ambao umetolewa na serikali ya kitaifa katika kwa watu ambao hawajiwezi kupata misaada hiyo, waweze kuhakikisha kwamba misaada hiyo inafikia malengo yake na kufikia watu wasiojiweza. Niliweza kuzungumza nao hapo awali na walikuwa na haya ya kusema. Tulishuhudia hawa maskari wa kaunti wakiweza kuharibu mali, kuumiza wananchi bila huruma. Wameweza kupoteza mali nyingi, na vile vile pia tuna majeraha. Kuna wale wamepewa majeraha katika miili yao, kuna wale wanaumia wakiwa katika maboma zao kutokana na dhuluma ambayo ilisababishwa na hawa askari wa county government. Vile vile pia tuna maofisa ambao hawajaajiriwa rasmi na county government na wanahusika katika mambo haya. Wao wako katika hali ya kuibia watu. Kila mmoja anatakiwa kujilinda. Ndio serikali ya county inafanya kazi kuhakikisha kwamba watu wanajilinda kwa njia inayotolewa ama kwa njia inayofaa. Lakini wananchi pia wanatakiwa kuchukua jukumu la kujilinda. Kwa mfano, tukiambiwa kwamba tuvae mask, ni vizuri kuvaa kwa sababu ukivaa mask unajilinda wewe mwenyewe. Sisi kama mashirika tunaomba serikali, hasa katika hatua ya kupambana na coronavirus, kuna misaada na hali ya kupeana huduma kwa wananchi. Tunaomba wakati wanatoa zile misaada, sisi kama mashirika tuweze kuwa pale kama macho ya jamii kushuhudia. Ni maafisa wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba japo wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba maafisa wachache ambao ni watundu wanatumia muda huu kukiuka haki za kibinadamu wanachukuliwa hatua za kisheria, pia wanawataka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pia kufuata maagizo ya serikali. Ndiposa watakapojipata pabaya na wamefuata maagizo hayo, itakuwa rahisi kuwachukulia maafisa hao hatua za kisheria na pia waweze kuripoti visa hivyo. Wamesema wameanzisha mikakati ya kuhakikisha kwamba wanachukua taarifa kwa kila mmoja aliyedhulumiwa, ndiposa waweze kuwasilisha kesi hiyo mahakamani. Kutoka kwangu, mimi ni Collins Shitiabai.